Eh, uko wapi? Gari imenizimikia, mimi sijui ni vitu gani. Sijui. Sijafungua lakini. Mimi naona tu natembeza, tunaona. Naona kiwaki. Sijui kama itakuwa ni nini. Yeah. Miss you. Inazimika tu mimi sijui ni nini. Wewe mwenyewe ndio unajua sio unaiangaliaga. Basi mimi sijui hata biendaangalia yangu hapo. Wewe wahi tu ndakusubiri. Basi ndatoka hapa na kitembei. Okay. Dakika tatu. Okay. Mimi nakusubiri hapa. Okay, bye. Hii gari shanisumbua, inabidi niuze gari mpya lakini. Hii gari shanisumbua sana hii. Mbona kawio umesema dakika tatu? Mimi nachoka, jua kwa makali. Na kwenye nimekuwa naenda nishakuwa late sasa. No. Oh. Hey, iko hai. Kumbe ulikuwa nyuma yangu. Gari imenisimamia nakwambia. Mimi sijui vitu gani. Tena niko naenda kwa appointment, nafika tu hapa kinafika kinasimama. Na nisha tia mafuta, lakini kinasimama tu. Alo? Alo, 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 alo. Mi sijua hii gari inabidi ninunue ingine. Alo? Ofisa nini? What? Again? Again? So again what? Nini tena ofisa? You're not stranger in my eyes, you know? Sikiliza ofisa. Nini kinaendelea hapa? Gari memkufia ndo niko namtengenezea, amenicall. And then niko namtengenezea. Gari memkufia yeye. Yeah, imekufa hapa, imesimama. Na unatokea wapi? Mimi nafanya kazi niko am mechanic. Are you a mechanic? Yeah, and then niko nafanya kazi hapa and then amenipigia ni okay. Fix hapa. If you're a mechanic, why don't you take it to the garage? Officer. Shida gani? Because she called me. She called you? Yeah, she called me. She has a problem here with her car. Yeah, that wanna be here. But okay, wait. Are you even qualified? Yeah. Are you qualified? Of course. Since when did you start repairing cars? Since when? I have everything. License, everything. I have everything. Officer, what if you wanna tengeneza? Stop! Listen, this is the woman. Do not talk to her. Even if you are officer, you can't touch the woman like that. You see? What are you talking about? See, look officer, here. Officer. What? Officer. What are you talking about? Samani. Oh, shida. Mina wajua ndoka zizabu. Manila. Sasa, mimi niko gari. Sika gari. Mimi nataka kufixia gari. Anataka nifunga. I will show you. So. You see? So. Aba tunawajua. Listen. Unaona, unaanza nishika. Unaona? Unaona? Subiri mimi nitaongea na wewe. Mimi nitaongea na wewe. Tunawajua hapo. Muache, mimi kasema muache. Okay. Shida gani? Ngere ngari. Mechanic. Officer. You don't even qualify and okay. Then okay, samani. Shida gani? It's all right. You guys got only officer. Two chances. Either I take him to the police station or I talk to you. So, which one would you prefer? Okay, tumazana sisi na wewe. Tumazana wewe. By the way, huko mgeni kwangu. Ni gari yangu imepata matatizo. Sikuwa najua kama itazimikia. Sasa unaanzaje kuita watu wa watu wa fundi wa mjini? Tunajuaje kama yuko qualified or not? You're supposed to call RSQ. Yeah. So they come and pick up your car and then wanachukua kwa nani? Kwa garage. Yeah. You know? And then wanafix kule. So unaita nani wa fundi wa mjini tutajuaje? Haiko hata qualified. So unamaanisha kitu gani? Okay officer, nimekuelewa. Atuelewe sio ndio. Itaishia hapa basi. Mhm. So
Now I'm done. I'm done. I don't want your man anymore. So this is that. It's alright. So this time I'm going to take you to the police station, and then you are going to explain yourself over there. So no excuse today. Sorry, I beg you. Hey, don't touch me. Don't touch me. Wait. Don't touch me. Ah, usinisogee, usinikujie kimama mama. Okay. Eh, tulia kwanza hapo. Shida gani? It's not for the first time. This is the I've been catching you for this is, if I'm not mistaken, mara ya tano hii, eh? So wewe kila siku kesi ni wewe. Kesi ni wewe. So please. Hii tu na kupeleka kwa police station and then vizu wengine tunajuana kule. Officer, hii ndio ya mwisho. Tena niko na wai, niko na appointment. Hii ndio ya mwisho kabisa. Ah, do you have an appointment? Na yeah, na kwa idea ndio ya mwisho officer. Okay, so what do you have for me? Hautaongeza kunishika tena. What do you have for me? Mambo yetu tu ile. Kama kawaida. Eh. Antonio. Yeah. Antonio. What do you have for me? Show me then. Really? How much is it? Eh, before you go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, $1,000. Okay, it's all right. So please, nakwacha. This is the first and the last time. Yeah. Please, ukirudia ikosa, I will take you to the police station. Kabisa. Itakuwa mambo mengine. Kabisa. So this is your last chance. Yeah. Okay. Nashukuru. So umfunge hiyo kitu unapiga RSQ very fast. Officer, lakini wanamaze tu kunifungia fungia afu tunaenda. Yeah, and afunge hiyo kitu. Mimi hata kama sitaki hata kukaa hapa watu wasije wakaniona okay, hapa. So with RSQ umaliza nao very fast. So kama vipi utanipigia simu yangu namba already you already have my number, you know? Yeah. Okay, officer, nashukuru. Okay. Mekani. Ndio tumalize. One more thing, please. Tell your friend if he's your friend, if he's your husband, I don't know. So please try to tell him to slow down. Yeah. You don't need to talk too much, you know. Next time. Next time I won't forgive you because of him, you know. Officer, ni talk hapa kwanza. Sasa ni talk hapa. Bilikuwaje? Hiyo kinga itaisha. I can even arrest you, you know. Officer, acha mimi. Ah, mimi kasi wewe mwache, wewe tengeneza tu. Na wewe. Mimi nimeshamalizana naye. So ulipopatia pesa yake? Yeah, nimempatia kidogo. Eh? Yeah. Pesa na kuaga, yani wewe utasijue hivi. So, hawa wa polisi ulimpatia pesa huyu anatoka. Kama umpatia hawezi kuacha, anakufunga. Listen, hawa ndio viabo. Mimi nikwambia huko mtu anakuja hapa atatufunga wapi? Gari na kuzimikia hapa endelea atakufunga wapi? Mbona kuna pesa unawapatia wewe? Mbona kuna kile kia mikono, kile kia kufungana? Bia fake. Achana na tumalize. Hapana. Kwani kabisa unawapatia pesa? Kama umpatie pesa uweze akakuacha mekanisi mimi na kwa.